ardhi kama hiko, viongozi yake wanafanya uadilifu, haitaharibika. Tuko karibu tunaona mambo imegauka kidogo. Kuna watu wanalaliwa bana. Mheshimiwa gavana yetu na county commissioner wetu, tafadhali, kuna watu wachache. Mungu ameumba watu, kuna moja yuko na nguvu na kuna moja hana nguvu, na kuna moja ako na akili na kuna mwingine ambaye hana akili. Lakini hao wote yeye ndio naomba ni watu wake. Tangu tutoke kutoka uchaguzi tulikuwa na shida mingi. Watu ya biashara hawakufanya biashara vizuri. Tulikuwa na ukame tena. Tulikuwa na shida mingi. Up to now most of the businesses have collapsed. So next year kuna watoto wengi wataenda shule. Kwa hivyo mimi naomba serikali, county government, tuweke pesa tayari ya bursaries ya kusaidia wanafunzi ambao wataenda shule new year. Bursaries, kama mnafanya request, at least tupate bursaries in January so that we assist, because people are suffering. Pa Shafshafe na Neboi tuko na maternity. Tunashukuru kwamba maternity imejengwa, lakini those maternities have not been opened up to now. Kwa hivyo wanawake wa mama wetu wako na shida haswa usiku, wale ambao wanajifungua. Juzi kulikuwa na mama alijifungua barabarani usiku, wanatafuta magari ya home guard security, kwa sababu usiku security sio mzuri. Lazima mtu ya home guard atafutwe ndio apeleke hawa hospitali. Kwa hivyo bana governor, naomba hospitali ya Shafshafe, hiyo maternity is almost complete. I don't know shida iko wapi, na iko jirani yako, saa zingine unaweza tembelea uangalie. Na tunaomba tufungue hiyo maternity ya Shafshafe na Neboi ili wananchi wapate huduma. Nashukuru wananchi na viongozi wa Mandera kwa kunikaribisha hapo jana, vile niliwasili kama commissioner mpya wa kaunti hii ya Mandera. Na mimi nataka kuhakikishia wananchi wote wa kaunti hii ya kwamba mimi nitawatumikia bila mapendeleo, nitawatumikia bila ubaguzi, na nitakuwa mfanyikazi kamili wa serikali. Nikia kiongozi wa shughuli za serikali ya kitaifa katika kaunti hii, nitashirikiana kwa karibu na serikali ya kaunti ya Mandera ikiongozwa na Mheshimiwa Roba, kwa sababu lengo letu kama watumishi wenu ni moja, ni kuwatumikia nyinyi wananchi. The second best student in the county was Abdimajid Dakane Mukhtar from Lafe Primary School in Lafe Sub County, who scored 418 marks. I want to say to you, congratulations. Third in the position was Muhammad Abdurrahman Abdullahi from Lafe Primary School in Lafe Sub County, who scored 413 marks. The best three public schools in the county were Damasa Primary School in Lafe Sub County with a mean score of 300.74, followed by Elbofa Primary School in Mandera West Sub County with a mean score of 299.03. Third in position was Warankara Primary School in Lafe Sub County with a mean score of 293.55.